kwa tulivyopita kwenye yale mafunzo ya kuidentify fake news, jinsi ya kuspot tools mbalimbali kwa ajili ya kuspot na tools kwa ajili ya kuongeza viewership na reach ya our social sites. Kwa kweli natangaza hadharani kwamba matamanio yangu yametimizwa. Nimekaa kwenye hii training ya siku tano, nimejifunza mambo mengi na nimejua kwamba sijui, yani katika asilimia mia, nilikuwa najua like 10 to 15. Nilikuwa nataka kweli kujifunza vitu vingi, nilikuwa na assume kwamba itakuwa ni training zile za kuangalia sijui kuna account inafunguliwaje, lakini hii imekuwa ni tofauti. Tumejifunza tools, tumejifunza vitu vingi sana vya kufanya, lakini ambacho nimekipenda sana, tumeshare experience sana. Na nashukuru tena walimu, mlikuwa wazuri, mlikuwa mnatubana sana kwenye manotes. Mlikuwa mnapenda sana kusikiliza tunataka kitu gani na tunafanya kitu gani. Ni vingi ambavyo nimeona fursa. Frank speaking, fursa kubwa. Na nina uthubutu wa kurudi kumwambia mwajiri, now we are ready to build up a team na kufanya research. Nime appreciate the fact kwamba facilitators mmejaribu kuleta ambao wana they actually do this for a living, so tumepata real life experiences. Kwangu mimi nimefurahi sana kwa sababu it's not just theory, you get to learn from, you know, somebody who's been in the business and thriving at it for a while. Mimi nime appreciate sana hilo. Kwa hiyo kama tulivyosema, hii ni mwanzo, lakini kama kuna training nyingine mtahitaji huko kwenu, kama nilivyosema, sio lazima tukutane hapa, unaweza kukuta labda TANESCO wakasema tunahitaji training ya aina fulani. Sisi kazi yetu ni kusema okay, we can do it, we can plan, hii ni wapi, ni business au ni engineer nini, tunawatafuta waliobobea, tunapanga, tunakuja TANESCO kuweza kuendesha training. Kwa hiyo naomba isiishie tu kwa kuja hapa, lakini kama kuna mahitaji mengine msisite kuja kutujulisha. Tuko hapa kwa ajili yenu. Kwa maneno hayo machache, na declare kwamba training hii mpaka hapa imefika mwisho. Sio tufunge, sio tuahirishe, manake tunaahirisha ili tukutane tena baadaye. Na wakaribisheni sana. Asanteni sana.